Karibu kwenye meza ya Victim Post, fanya jambo la busara kusubscribe ili kupokea taarifa pindi tunavozi upload. Kama si sasa basi ni sasa hivi. Tunavozungumza ni kwamba tayari uwanja wa Kamukunji umeweza kujaa kupitiliza kipimo. Ikumbukwe ni siku ambayo maandamano ya Saba Saba yatakuwa yanaandaliwa, na muda mchache kutokea sasa hivi inasemekana kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga pamoja na timu yake ya Azimio watakuwa wanafika katika eneo hili ili kuanza siku rasmi. Je, tutegemee nini? Subscribe hapa kwa mengi zaidi.